niende Kitui solo. Lakini hapa huwa nanipeana tatu. Nikiwa peke yangu. Ai, ni bando wa bombe da bombo. Kai ngali. Kudi. Twende. Tanga bau kali. Ana kuta. Alafu kwenda bahati. Rafiki yako mmoja mwenye yako nchi za ngambo apite hapa na jeep. Alafu akumemorize asimame tu akuite. Mungu tu akona gari kubwa.